Tunaendeleza mfumo wa azimio la umoja. Azimio la umoja maana yake ni kuleta Wakenya wote pamoja. Tuungane pamoja. Tutembee pamoja. Sisi tunaweza kuleta mabadiliko kwa taifa letu. Sasa hii mkoa wa Magharibi ni muhimu sana kwa taifa letu. Na watu wenyeo hii ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii zaidi. Wamechangia vilivyo kwa ujenzi wa taifa letu. Kuna changamoto, lakini haya yote yanaweza kutatuliwa. Kia kama sisi tunakaa pamoja, tutatembea pamoja. Kwa hivyo mimi sasa sitaki kusema mambo mengi zaidi. Vile unasikia mheshimiwa Atwoli ameandaa karamu tarehe 31 mwezi huu kule Buhungu Stadium. Na mimi nimealikwa kama mgeni nikuje nishuhudie yale ambayo yatakuwa yanafanyika siku hiyo. Na mimi nimekubali mwaliko na mimi nitafika siku hiyo ili nione kama vile wanapitisha azimio la Magharibi siku hiyo ya 31. Sisi kama chama cha NC tuna engage chama chetu kuona kwamba tunafanya kazi pamoja. 2017 vile mnajua tulifanya kazi na mheshimiwa Raila Odinga kama presidential candidate wetu, na sisi kama wajumbe wa NC tumemsii party leader wetu kama kweli anapenda amani na hata simama katika kugombea kiti cha urais wa Jamhuri la Kenya, sisi tumemwa advise afanye kazi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Unaona sisi tunakutana na hawa wajumbe na viongozi wengine ambao wana maono sawa na sisi ili tuwe mrengo wetu, mrengo mmoja tukifika uchaguzi ujao wa 2022. Na mimi vile mnajua mimi ni mtu wa baba, ni kiongozi wangu kwa chama, na tumekuwa pamoja hii miaka yote na tutaendelea kuwa pamoja. Wale wako hapa ambao wana maono tofauti, nataka tu ni msihi tuwe pamoja. Na tutakuwa na mkutano mkubwa kule Kakamega. Tuongee mambo yetu ambayo itasaidia watu wetu. Tarehe 31. Tarehe 31 tutakuwa kule Buhungu kama watu wa magharibi mwa Kenya. Tuongee mambo yetu. Na kila mtu ako uhuru wa kuja. Hakuna ule ambao ameandikiwa barua. Hakuna. Watu wa kutokana na vyombo vya habari kila mtu anaalikwa. So mtu asikose kuja kwa sababu hajapata barua.